Jumanne tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 9 2020 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema CCM yafuatilia matibabu ya wasanii waliopata ajali. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Linze asema wanaendelea vizuri. Shirikisho la soka Misri waanza msako wa mataji yaliyoibiwa. Serena Williams azidi kung'ara US Open. Na habari nyingine nasema Zlatko Klimpotic asema wachezaji wake hawawezi kucheza dakika 90. Gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema sababu Kalinyo kukaa benchi. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara KMC 4 MbeyaCity 0 Kagera 0 JKT Tanzania 1. Ustadi aacha alama mchezo wa ngumi. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema mechi za kwanza makocha Simba Yanga wafunguka waweka mikakati imara yajayo yanafurahisha. Mashirikisho wadau wa ngumi kuna kuendeleza alichofanya ustadhi, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema KMC waitenda Mbeya City Kagera yashindwa kutamba. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara Yanga bado Simba Sports Club ijiangalie. Wadau wa netiboli wamzika ana Kibira. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema sare ya muibua kocha Yanga. Kocha wa Mukura aachia ngazi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Watakiwa kujiandikisha Ngorongoro Race. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Simba yapeleka pressure Yanga. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hakuna kulala. Ustadhi hatunaye, wadau wa ndondi wamlilia. Na habari nyingine inasema Lodiva Bel 9 wapata ajali, habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema huyu Salpong wapi salam. Kisinda afunguka, awashusha pressure Yanga. Mchezo unaofuata ni Yanga Sports Club versus Mbeya City Jumapili Septemba 13 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mkapa. Na habari nyingine nasema Boko hadi mseme po. Ligi kuu Jumamosi Septemba 12 Mtibwa Sugar versus Simba Sports Club saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Zlatko afichua issue ya Kalinyos. Na ustadi kuzikwa leo da. Beki Simba asema wawa lazima afanye nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapamba na habari kubwa unasema ndio hivyo Abramovich hauzi Tottenham mchezaji. Mahrez Laporte wakutwa na corona. Na gazeti burudani linapamba na habari kubwa unasema Morrison, Mugalo, Onyango wapendua meza kibabe Simba. Mauaji tosa kumjaza upepo Kagere. Na kocha Yanga alia mkataba mgumu aisee. Lamine Moro, Firee anga za Kalinyos. Mbappe aitolea uvivu PSG, habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine nasema Balba Gonzalez sio mpya Simba, mwanamke mwenye sifa za kumwaga, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti Bingwa lenye napamba na habari kubwa inasema baada ya sare na Prisons Msebia ataja jeshi la mauaji Yanga. Wazawa ni watano tu Mbeya City kupangiwa kikosi cha kazi Jumamosi. Sivene wafungua masikio Simba. Na habari nyingine nasema ustadi awaliza wadau wa ndondi. Laporte, Mahrez wakutwa na corona.
Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 9/2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumanne njema.